height, weight, height, weight. Welcome to measure your height, weight. Mimi unaoniaka ni kitu tena. Z. Unyezi. Ashamaliza miaka zake 10. Ati miaka 10. Unye bado ni miamu. Si mwe alika more than 10 years. Ni true, mwe alika more than 10 years. But, unatiki after constitution. Prezo zika more than 10 years. Miss Jessica kituka hiyo. Vile minaona, unye, lazima natuwa kiti. Kwa hana najuki tunafanya. Bro, sina kusho unye aezi. Acha kufos vitu. Yena nchiko madeni. Na Kenyans, hawezi kubali unye atoke kwa kiti na deni. Lazima alipe. Aezi kai, bro, ini kitu yezi happen. To bet. Kapi kapi. Leta mkono. Measure your height, weight, height, weight, height, weight. Welcome to measure your height, weight, height, weight, height, weight. Kababa, unajua, vile telia manzi yako ni mhandi. Ameteka hadi mami na auntie. Na msia kishinda, anabea mgini gimbal, stabilizer. Asome uwe brighty, usikuwe kichwa mbaya kama auntie. Sao, panza gata kusave side. But,